Hello people. Sometimes in life you have to learn to forgive and forget, because maybe your happiness lies within those angers that you have towards other people. So please learn to forgive and forget. Niaje dance. Manze unajua kufanyia poa last year jo. Aje tena bro. Ah manze sipoa. Sipoa. Mimi siwezi sahau your story. Huko nifanyia poa. Hiyo mzinga ile akatupa timbasi. Sisawe story mzinga jo. Lakini huko ah huko nifanyia poa. Huko nifanyia poa. Mzinga kitu 850 bro. Hata kama. Mzinga kitu 850 basi za kubaia mzinga mwingine basi. Eh sasa unaanza kuongea. Lakini sisi tulisema tumemaliza. Hatumalizi, hatumalizi. Yo, that's easy to say. Yes, forgive and forget. Energy Radio.